Wanafunzi wametueleza kinakaupaka ya kwamba wanafunzi wanatulumiwa shuleni. Wako na shida ambazo wanapitia na ilihali mwalimu mkuu hawasaidii kitu chochote. Sasa wanafunzi wamesema ya kwamba saisi wamepakisha siku 161 kufanya mtihani wao wa kidato cha 4. Na saisi tuko na subject 3 ambazo huwa wasomi. Somo la fizikia, somo la kemia na somo la hesabu. Hawana walimu shuleni. Sasa wanafunzi wanalia kwamba iwapo wanaenda kwa mtihani watafanya namna gani na saisi hawajasoma. Sasa hiyo kitu imefanya si kama kama ni wasasi, but si hiyo ndio shule yetu ambayo iko karibu. Tumesema ya kwamba tuongee na hao wanafunzi ili wapate haki yao kutoka kwa afisi kuu ya elimu ili wasaidie wapate walimu wa kutosha. Na principal ambaye watoto wanalalamikia kwa hiyo kabisa amefukuza walimu ambao wanatoka Milo ambao walikuwa wanasaidia hao watoto. Ameleta walimu kutoka eneo ambaye yeye alitoka huko chini huko mchini Lukari. Sasa sisi tumesema ya kwamba hiyo sio haki. Nataka mwalimu awasiliane na wanafunzi, awasiliane na wasazi ili wasaidie hao watoto wapite mtihani, kwa sababu hao watoto wanapoanguka mtihani hawatarudi kwa hiyo shule tena. Watoto wananyimwa haki ya kwenda kuconsult walimu. Mwalimu mkuu anasema hao watoto wakienda kuconsultation wanakatiana na walimu. Hiyo kitu imeuma sana wazazi. Wazazi wanapoenda shule mwalimu anasema ati walimu ati wazazi wetu hawawezi ongea na yeye hawajavalia suti.